All right. Watu wangu wa Mombasa, kama kawaida nilivyoelezea kwamba tumeshatia nanga ndani ya Mombasa. Japokuwa uchovu sana bwana, tulitoka Nairobi usiku saa 7 za usiku, lakini tumejaliwa na Mungu, tumefika Mombasa safi na tumekuta wenyeji wetu wako salama kabisa, na wakatukaribisha vizuri kama unavyoweza kuona pale kwenye kona pale. Pale kwenye kona pale utaona na mwenyeji wangu pale kwa Moze. Ametulia pale mdogo mdogo. Pia niko na driver wangu hapa. Anatupeleka kwenda kukula samaki. Na pia niko na mama wa nyumba pale nyuma, amejificha pale nyuma. Huyo hapo. Hayo yote ni maandalizi ya show ya leo. Ni kali, na usisahau kwamba ni Joho tano tena, na muungano ya vijana wa watu, vijana wa Mombasa wamesema lazima wao pia waweze kuonyesha Joho kwamba wako pamoja na yeye. Na sisi tukasema bwana, hata kama tuko Nairobi, tutafika hapo pia tuweze kuongeza nguvu kazi pale kidogo, tukipiga live ya TBM. So leo ni leo, na kama ninavyoweza kuona kila pande za Mombasa mtibini, ni ODM mbele yangu. Kama unaweza kuona mbele hapo kidogo, naona kuna wamama fulani hivi wamejiandaa kweli kweli, wanataka kuonyesha makali yao. Na Joho bado ni noma hapa Mombasa, kwa kweli Joho ni noma. No, Joho hapo juu sana. Stay tuned. Naona Geoffrey Ochieng Odede is watching. Odede, umeraginyoka hao. Naona pia Gabriela Juma Paul is watching. Bila kusahau Victor Odhiambo. Umezona apoyo bigi. Kachia kwa Michael Majua bwana. Michael Majua, mwenye sepa kabisa. Manuel MCA, Mauta Lee Ward, Nairobi. Bila kusahau, naona Gary Ochieng. Tuko TV, tumeleka TV hapa Mombasa. Na si mchezo, naundigi ni wakao. Victor Odhiambo neni, mitare. Kama unaweza kuona kazi iko bwana. 2017 ni mwaka wa mabadiliko, na si tafadhali. Juliana Nyochimbo Nyakandaria. Juliana Nyochimbo Nyakandaria. Bila kusahau Matthews Watson, VP engineer. Matthew Mimi Kachonjo. Bila kusahau Juliana anasema aneni jawaya. Juliana inbea neni. Waligangari. Mama watoto naye ametulia tu hapa. Mama watoto ya wapo sio pili ya. Wabiro kode Mombasa. Tibimu. Mnaona watu wanavyopenda sana NASA TBM, NASA sana. Hiyo ni watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa wanafurahia TBM sana. Halo mama. Halo mama. Mwe mama naye pia ako ndani. Sasa tutakuwa tukiwajulisha kinachoendelea. But for now tunaenda kukunywa chai kidogo. Baadaye kidogo tutakuwa tukijoin watu wetu hapa Mombasa. TBM Tialala Podpack. Yeah.